wengi huwa wanaumia ni pale ambapo unakuwa ni sehemu ya watu wengi, ni sehemu ya kugusa maisha ya watu. Kuna watu wameokoka lakini hawagusi maisha ya watu. Kuna watu wanamjua Mungu lakini hawana furaha na watu wengine, hawafurahiwi na watu wengine, wao ni tatizo kwa watu wengine, hawagusi maisha ya jamii. Jamani, habari za asubuhi. Wazima wote. Yaani unaweza ukasiku ukaja ukampiga mtu akashangaa. Kigodoro cha nani cha Mike umekipeleka wapi? Unaniuliza mimi? Mimi nilala huko ndani. Lida, mbona unakuwa na matatizo hiyo? Usiniulize mimi sijalala huko ndani mimi. Unaniulizaje mimi nimelala huko ndani paka? Kuna kipindi fikiri. Alafu leo Nyerere Day. Usiniulize mimi. Sijalala huko ndani mimi, kigodoro na kijuaje cha Mike. Mimi nimekibeba mkononi. Umemkana shari, umemkana babu Idi. Hata kama nimemkana shari, nimemkana wewe na nataka kuamkana wewe. Umemkana babu Idi tangu saa 12. Saa 12 asubuhi nimemkana wewe kwa kitu gani babu? Umeninuia mtoto wa mwezio. Nimekunuia wewe, ndio umeninuia mimi, pua imekutanuka kama sketi ya shule. Sema zimetutanuka. Imekutanuka wewe kama sketi ya shule. Sketi ya solo. Wewe umeninuia tu mtoto wa watu, umekuja hapa mtoto wa watu unanipa tu mashushu, mtoto wa watu unanipa nini? Hebu niache basi mtoto wa watu nipumue. Pumue na nini hapa pumui? Mtu mwenye kupumua hapa. Ampendi kuona mtoto. Kapumulia nyumbani kwako, unakuja kupumua mdani. Ampendi kuona mtoto wako akiwa na furaha. Ndio nakwambia hivi, furaha ipi unayotaka wewe? Wewe una raha, una furaha, wewe umejoya karaha tu siku zote. Yaani wewe hujawahi kusikia furaha. Hii ni fujo. Yaani wewe ni karaha, sio fujo. Sio fujo. He? Babu Idi mtu gani? Mtoto wewe kokoto, mtoto ubebeki utafuniki. Ndio nishasema. Mzito. Ubebwe vipi Babu Idi? Huna hisani, umejawa nuksani tu. Nimejawa nuksani mimi, nimejawa nuksani. Kwa baada uje hapa utufanye kazi basi wewe kazi ukugombana na watu tu familia. Ifike kipindi utulie. Ifike kipindi wapi, na usiku zote usinitume mimi nikuchambie watu. Maki unagombana na watu mtaani kwako nikijapo na maiza mimi na iko nzo kijana. Nimebadilisha sasa, sipendi kugombana. Na sio sipendi kugombana, naomba utaniwekea nyimbo yangu. Utaniwekea nyimbo, naomba utafute nyimbo yangu. Sasa leo inapigwa mipiani, nataka na viumbe wazito, nataka na sipendi kugombana afu napigwa na muungwana. Mimi nakupa sasa hivi playlist yangu. Umenielewa, nakupa playlist yangu. Roho mbaya haijengi, lakini nikisema hivyo kwa sababu miaka kadha wa kadha huyu ni mtangazaji wa muda mrefu ambaye ametangaza muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipokuwa duniani kule, na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilishawahi kufanya naye interview kadha wa kadha kabla hajawa pale Wasafi. Kwa hiyo kifo, amefariki, anaitwa Dida, ni mtangazaji pale, yuko Wasafi pale, ni Dida. Amefariki, na kifo chake kimekuwa ni cha ghafla ambacho kimeshtua watu wengi ghafla sana jana, na mimi nikiwa katika ziara hii. Kwa hiyo tukaona kwenye mitandao ya kijamii ameondoka duniani, na kifo chake kimewashtua watu wengi sana. Na kwa nini kimeshtua watu wengi? Kwa sababu alikuwa anasikika masaa 24 kwenye masikio ya watu, na kupitia vipindi kadha wa kadha vya Wasafi kimekuwa kikirusha matangazo kupitia kipindi alichokuwa nakiita Mashamsham. Kwa hiyo ni mtangazaji anaitwa Dida. Kwa hiyo kwa nini basi nimetaka nizungumzie kifo cha Dida? Kwa ajili ya nini basi? Nataka nizungumze kitu kimoja. Watu wengi sana wanalia pia kwa sababu ya kifo cha huyu mtangazaji. Amewaumiza kwa sababu ameondoka ghafla. Na Dida alikuwa ni mcheshi. Kwa sababu umeokoka ujaokoka, kuna ile hulka ya kibinadamu lazima iwepo, kwamba unakuwa mcheshi, unakuwa ni mtu wa watu, unakuwa ni mtu wa kucheka na watu. Umenena vizuri. Kwa kitu ambacho kinachowafanya watu wengi huwa wanaumia ni pale ambapo unakuwa ni sehemu ya watu wengi, ni sehemu ya kugusa maisha ya watu. Kuna watu wameokoka lakini hawagusi maisha ya watu. Kuna watu wanamjua Mungu lakini hawana furaha na watu wengine, hawafurahiwi na watu wengine, wao ni tatizo kwa watu wengine, hawagusi maisha ya jamii. Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pastor Cassian Gagasika. Leo kutokana na mazingira yangu yalivyo, niko kwenye ziara ya mkutano mahala vijijini kabisa.
lakini tunapopata nafasi ya fursa maeneo fulani tunaweza kutumia vifaa ambavyo Mungu ametujalia ili kusudi tuweze kumega mkate wa uzima kwa pamoja. Kwa sipendi kuona kwamba wewe ambaye unanifuatilia kwenye mtandao wa kijamii niweze kukosekana kutokukupa chakula cha uzima kama nilivyozoea nikiwa katika eneo la madhabahu ya nuru katika giza. Kwa hiyo kutokana na teknolojia ilivyokuwa, kutokana na vifaa ambavyo tulivyo navyo, tuna uwezo wa kulukisha matangazo na kwenda kuja kwako kama vile Bwana alivyokusudia. Kwa hiyo leo nimeona ni vyema zaidi nitumie nafasi hii kuweza kumega mkate uzima pamoja na wewe. Kwa hiyo afunika macho yako tupate kuomba. Bwana, asante kwa neema yako mtakatifu wetu ambaye uko unatulinda katika mahali pa juu mbinguni, jina lako lipate kuinuliwa. Asante kwa uzima, kwa sababu sisi hatukuweza kukuonga chochote, kutoa chochote, ndio maana tukawa zima, isipokuwa kwa rehema na huruma zako. Mfalme wa amani, asante kwa mama na baba yule na binti yule kijana ambaye anayenitazama. Dakika hizi tunapoenda kumega mkate wa uzima, tufundishe Baba, utusaidie ili tuweze kutembea katika njia zako za kweli, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kidogo kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Tumepotelewa na mtangazaji wa muda mrefu, kwa sababu nikisema hivyo kwa sababu miaka kadha wa kadha. Huyu ni mtangazaji wa muda mrefu ambaye ametangaza muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipokuwa duniani kule, na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilishawahi kufanya naye interview kadha wa kadha kabla hajawa pale Wasafi. Kwa hiyo kifo amefariki, anaitwa Dida, ni mtangazaji pale, yuko Wasafi pale, ni Dida. Jamani, habari za asubuhi. Wazima wote. Yaani unaweza ukasiku ukaja ukampiga mtu akashamba. Kigodoro cha nani cha Mike umekipeleka wapi? Unaniuliza mimi? Mimi nilala huko ndani. Dida, mbona unakuwa na matatizo hiyo? Usiniulize mimi sijalala huko ndani mimi. Unaniulizaje mimi nimelala huko ndani paka? Kuna kipindi fiki. Alafu leo Nyerere Day, usiniulize mimi. Sijalala huko ndani mimi, kigodoro na kijuaje cha Mike mimi nimekibeba mgongoni. Umemkana shari, umemkana babu Idi. Hata kama nimemkana shari ni amefariki, na kifo chake kimekuwa ni cha ghafla ambacho kimeshtua watu wengi ghafla sana. Jana na mimi nikiwa katika ziara hii, kwa hiyo tukaona kwenye mitandao ya kijamii ameondoka duniani, na kifo chake kimewashtua watu wengi sana. Na kwa nini kimeshtua watu wengi? Kwa sababu alikuwa anasikika masaa 24 kwenye masikio ya watu, na kupitia vipindi kadha wa kadha vya Wasafi kimekuwa kikirusha matangazo kupitia kipindi alichokuwa nakiita Mashamsham. Kwa hiyo ni mtangazaji anaitwa Dida. Kwa hiyo kwa nini basi nimetaka nizungumzie kifo cha Dida? Kwa ajili ya nini basi? Nataka nizungumzie kitu kimoja. Watu wengi sana wanalia pia kwa sababu ya kifo cha huyu mtangazaji. Amewaumiza kwa sababu ameondoka ghafla. Na Dida alikuwa ni mcheshi. Kwa sababu umeokoka hujaokoka, kuna ile hulka ya kibinadamu lazima iwepo, kwamba unakuwa mcheshi, unakuwa ni mtu wa watu, unakuwa ni mtu wa kucheka na watu. Umeelewa vizuri. Kwa kitu ambacho kinachowafanya watu wengi huwa wanaumia ni pale ambapo unakuwa ni sehemu ya watu wengi, ni sehemu ya kugusa maisha ya watu. Kuna watu wameokoka lakini hawagusi maisha ya watu. Kuna watu wanamjua Mungu lakini hawana furaha na watu wengine, hawafurahiwi na watu wengine. Wao ni tatizo kwa watu wengine, hawagusi maisha ya jamii. Kwa unapozungumza kwamba unapoondoka duniani lazima ukuwepo na jana kitu ambacho kitakuwa kinaumiza watu. Tunamsoma mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anaitwa huyu mtumishi ambaye alikuwa ni anafuma, anashona vitambaa, anagusa jamii. Debo, nadhani kama sijaelewa anaitwa nani. Jina limeniluka sana kidogo kwenye Biblia. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mwanamke ambaye alikuwa anawashonea watu nguo. Anasaidia watu wajane, watu mbalimbali wenye matatizo, alikuwa anagusa jamii. Kwa hiyo baada ya kufa huyu mtumishi wa Mungu, katika maandiko matakatifu yanaeleza kwamba watu walikata rufaa, waliifunga na kuomba mpaka kuomba Mungu aweze kumfufua mtu. Sasa fikiria tu kwamba mtu anakufa duniani, alafu baada ya kufa duniani watu wanalia, watu wanaomboleza.
wanatafuta namna huyu mtu aweze kufufuka. Wanatafuta namna ya mtu huyu aweze kurejea kwenye ulimwengu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu amegusa maisha ya watu wengi. Ni kwa sababu amekuwa ni sehemu ya furaha ya watu wengi. Kwa tunajifunza kwamba kabla kifo hakijakupata kwenye ulimwengu, kabla uyaondoka kwenye dunia hii, kwa sababu safari ya kufa ni yetu wote, safari ya kuondoka duniani ni ya kwetu wote. Kwa lazima ujifunze ikiwa kama wewe ni Mkristo, kwamba ujue kwamba kabla ujaondoka duniani hapa, fanya furaha na watu wengine, gusa maisha ya watu wengine, gusa maisha ya jamii. Wewe uko hapo kwenye nyumba hii umepanga, kuna watu wangapi ambao maisha yao yako tofauti, yako chini? Ikiwa kama ni Mkristo, umegusa maisha ya jirani yako, umegusa maisha ya yule dada ambaye anaishi kwenye nyumba ambayo mnaishi pamoja, yule ndugu yako umegusa maisha yake. Ikiwa kama wewe ni Mkristo kweli, je, umegusa maisha ya jirani yako? Au unatoka kitoka unamwangalia anavyopitia shida, na wewe una uwezo wa kumsaidia, lakini hauna timing naye. Na wakati wewe ni kielelezo cha Kristo, jamii yako inayokuzunguka hapo unaigusa vipi? Unakuwa kielelezo vipi kwa watu wengine? Je, unakuwa kielelezo cha kwamba wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu? Je, maisha yako yanagusa watu wengine? Au maisha yako yanakuwa ni kikwazo kwa watu wengine? Yanakuwa ni huzuni kwa watu wengine? Je, watu wanapokutana na wewe, wanakutana na wewe, wanamuona nani kwenye maisha yako? Unagusa maisha ya watu wengine? Unafanya furaha kwa watu wengine? Unakuwa ni sehemu ya watu wengine, ama inakuwa ni sehemu ya majeraha ya watu wengine? Kwa hiyo tambua kwamba umeokoka, yokoka. Ni vizuri unapokuwa katika jamii, unapokuwa katika ulimwengu huu, jitahidi kugusa maisha ya watu wengine. Kifo cha huyu binti mtangazaji kimegusa watu wengi sana. Kwa tujifunze kwamba tunapokuwa duniani, kifo hatujui kinakuja muda gani. Kifo kinakuja bila oni. Kadri siku zinavyoenda duniani, unaamka, unatembea, jua kwamba kifo unakisogelea kila siku. Kadri unavyopiga hatua mbele, kadri unavyoamka, kifo kinakusogelea. Unasogelea kaburi lako, unasogelea jeneza lako. Kadri siku unapopewa nafasi ya kuamka, unasogelea kaburi lako. Sasa je, unapokuwa katika ulimwengu huu, unapolisogelea kaburi, je, unajiandaaje kwenye maisha ya watu wengine na maisha yako huku unakokwenda? Nimekuwa nikiwakumbusha watu sana kupitia misiba kadha wa kadha ambayo inagusa jamii. Misiba inayogusa jamii, misiba mikubwa kama hii, imekuwa ni misiba Mungu anairuhusu ili sisi tulio hai tujiandae. Inatukumbusha, inatufanya tujiulize kwamba huyu naye ameondoka, kiongozi mkubwa huyu ameondoka, harudi tena, hatokuwepo tena, hatutamuona tena. Kifo kinapotokea kwa watu wakubwa, kifo kinapotokea kwa watangazaji kama hawa, kifo kinapotokea kwa watu maarufu, kifo kinapotokea kwa wachungaji waliokuwa nalea watu, kifo kinapotokea kwa watu maraisi, viongozi, wabunge, watu waliokuwa wanagusa jamii, waliokuwa viongozi, wanajulikana. Je, wewe unaposikia kifo, kifo kama hicho, unafikiri nini? Kinakufanya ufikiri nini? Kinakufanya uwaze nini? Au unaona kawaida tu? Hauchukulii uzito wote, haujifunzi chochote, hausituki chochote kwamba kama huyo kiongozi amekufa, je, wewe aliyekuwa anategemewa na watu maelfu amekufa, je, wewe kama rais amekufa, kama mtu maarufu aliyekuwa na maisha ya kufahamika, alikuwa anajuana na watu maarufu amekufa, wewe je, utakizuia kifo? Maana yake na wewe kuna saa inakuja utakufa. Nafasi ulionayo utaiacha.
huu ni jukumu la kuweza kujiuliza. Wanapokufa wengine, ujue na wewe zamu yako inakuja. Hautaishi milele. Na kifo kitakuja kama kilivyokuja kwa huyu binti mtangazaji Dida. Kitakuja kimya kimya, kitakuja ghafla. Unaambiwa amefanya kipindi, amemaliza kipindi, na kipindi chake cha mwisho, na watu wamemsikiliza, lakini mwisho wa siku amefanya kaugua, mara moyo, mtu anafanya nini? Amekata moto. Unajiandaaje na kifo? Lakini nataka nikuambie neno la Mungu hili hapa. Nataka nikukumbushe katika Ufunuo 21 na ule mstari wa 3 unasema, nami nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, sasa makao ya Mungu ni pamoja na wana, naye atakaa pamoja nao, yeye atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atafuta kila chozi kutoka macho yao. Narudia tena, atafuta kila chozi kutoka macho yao. Mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kifo kilikuja duniani kwa ajili, kilikuja kupitia mtu huyu mmoja ambaye ni mwanamke. Kupitia kifo, kupitia mtu mmoja, kifo kimehudhuru dunia. Kupitia mwanamke mmoja, mwanadamu mmoja, amesababisha dunia iingie kwenye anguko. Adamu na mkewe, kupitia mwanamke, mtu mmoja, amesababisha akaleta kifo dunia. Na hiki kifo kimeendelea kutafuna dunia. Kimeendelea kutuondolea ndugu zetu. Kimeendelea kutuondolea watu muhimu kwenye ulimwengu huu. Kifo kimeletwa na mtu mmoja ambaye ni mwanamke. Kimepitia kwake. Bale pale ambapo Hawa hakuweza kutii maagizo ya Mungu. Ni kwa sababu ya kukosa utii tumeweza kufanya nini? Kupata kifo katika dunia hii. Adam na mke wake wamesababisha kifo ambacho kinatafuna ulimwengu, kinatuondolea marafiki zetu, kinatuondolea watu tunaowapenda, kinatuondolea wazazi wetu, kinatuondolea wazee wetu, wachungaji, watu tunaowapenda. Lakini kifo hiki kimekuja kwa sababu mwanamke mmoja hakumtii Mungu. Kwa sababu ya kutokutii, kifo kimetokea ulimwengu. Kwa sababu ya kudharau maonyo ya Mungu, sisi tumepata kifo. Kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu anasema nini kwenye maisha yetu, sisi tumepata kifo. Tumepata kifo.
Adamu na Eva wangelisikia maagizo ya Mungu, wakayatii maagizo ya Mungu, leo tusingekuwa tunakufa. Leo ndugu zetu wasingekuwa nakufa. Tusingeweza kuondokewa na watu mbalimbali tunawapenda. Lakini nataka nikuambie, kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, alikuja duniani, kupitia kifo hicho atakikomesha. Na yeye ametuzihirishia ya kwamba kwa hicho kifo, kupitia kumwamini yeye tena, tunalo tumaini ya kwamba kifo hiki hakitakuwepo. Atakuja kukikomesha. Na kupitia yeye, ishara ya kwanza alionyesha alipokufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu ya kutokutii kwetu, yeye hakuwa na makosa, hakufa kwa sababu ana dhambi, ila amekufa kwa ajili ya wenye dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, atendaye dhambi atakufa. Kwa sababu mwanadamu alichagua kutenda dhambi, ndio maana akapewa adhabu ya kifo. Sasa Yesu anakuja kuleta tumaini ya kwamba pamoja na kwamba kuna kifo, pamoja na kwamba tumetanga mbali, anatuonyesha kwamba yeye anazo nguvu za kuishinda dhambi. Yeye anazo nguvu za kuzuia kifo, kwa maana yeye alikufa pamoja na dhambi hiyo, alipokufa kwa ajili ya wenye dhambi. Anatuonyesha kwamba hata sisi wenyewe tunapoishinda dhambi, tutaweza kufufuliwa, hatutakufa tena. Kama yeye mwenyewe alikufa kwa mwenye dhambi, lakini hiyo dhambi haikumzika moja kwa moja, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha uhai. Kwa hiyo alifufuka siku ya tatu. Anatuonyesha ya kwamba na sisi ambao tutakuwa katika washindi wa dhambi, tutakapoishinda dhambi kwa kumwamini yeye, kifo hakitakuwepo tena. Tutakuwa wazima, tutakuwa na ndugu zetu waliokufa katika Bwana. Wapo watu ambao waliokufa katika Bwana, marafiki zetu waliotuondokea waliokufa katika Bwana, waliokufa wakimwamini huyu Yesu, wanalo tumaini tena. Na tunalo tumaini tena ya kwamba siku moja Yesu atakaporudi, tutakutana nao tena. Kwa hiyo ndio jukumu la sisi wenyewe kumwamini Kristo, kwamba yeye tunapomwamini, kifo kwetu tutakuwa kama ni usingizi. Tunapokufa tunalala, tunapumzika, tunapumzika tu, tukisubiri siku atakaporejea, ndipo tutakuja kumuona tena, na atakomesha kifo, atatufufua tena. Maandiko matakatifu yanasema kwamba pamoja na kwamba watu watakufa katika dunia hii, lakini wanaokufa katika Kristo, wanaokufa kwa kumwamini Kristo, kwa sababu tunapomwamini Kristo, yeye mwenyewe ni kielelezo. Anasema yeye ana nguvu ya kushinda kifo, na ndio maana akatuzihirishia, akafa, akafufuka siku ya tatu. Kwa tunapomwamini, tuna uhakika ya kwamba sisi kifo hakituangamizi milele. Sisi kifo tutakishinda. Baada yake yeye mwenyewe tu atakuja kutufufua. Kwa tunapomwamini Yesu Kristo, tungali tuko hai. Tunapomwamini Yesu Kristo, tungali tuko na tukiwa na pumzi, tuna uhakika wa kufufuka siku ya mwisho. Yeye ndiye atatufufua, kwa maana yeye alishinda kifo na mauti. Kwa hiyo kifo kwa mtu anayemwamini Kristo hakitamshinda. Atafufuka tena, atafufuliwa tena. Kwa hiyo watu walioko pale Wasafi na Watanzania wote ambao wamesikia kifo cha Dida mtangazaji wa Wasafi, nataka nizungumze nao ya kwamba lipo tumaini kwa kila mmoja anayekufa katika Kristo. Lipo tumaini kwa kila mtu anayemjua Kristo, anayekufa katika Bwana. Watu wa Wasafi pale, nazungumza na watu wote, utakosa tumaini kama utakufa pasipo kumwamini Kristo. Nazungumza na kina Diamond, nazungumza na kina Baba Revo, nazungumza na Watanzania wote. Ukifa katika Kristo, ukiwa katika tumaini la kumwamini Kristo, hata kama ndugu yako akafa katika Kristo, huyo amepumzika. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja, watu mnaoomboleza, na mimi mwenyewe ninahusika na jina, naungana na ninyi wa Tanzania kwa kuondokewa na mtangazaji wa muda mrefu aliyekuwa anatangaza Wasafi. Nazungumza kitu kimoja hivi, kwa kuwa na maumivu haya ya kuondokewa na ndugu zetu, sio tu huyo, kuondokewa na ndugu zetu, jamaa wengi ambao sasa wametuondoka, wengine hawajulikani, nataka nizungumze kitu kimoja. Unapokufa katika Kristo, ukimwamini Kristo,
ukimwamini Kristo, wewe unanitazama, watu wote ambao mnanitazama, tukimwamini Kristo, tukafa katika Kristo, sisi tunakuwa tumepumzika. Tunangoja parapanda ya Bwana iliye. Waislamu wanasema kuna kiyama. Na kiyama wanajua kabisa kwamba atakaye kileta si mwingine, sio mtume yoyote, ni wanamuita Nabii Isa, ambaye ni Yesu Kristo kwao. Kwa hiyo kama Yesu mwenyewe ndiye atakayeleta kiyama, maana yake ni kwamba kumbe tunakubaliana alishinda kifo, alifufuka. Kifo na mauti hakikumweza, ataleta kiyama Yesu mwenyewe. Nabii Isa huyo ambaye ndio mkombozi, ndiye ane mwenye ufufuo, mwenye ufunguo wa mauti wa kushinda kifo. Kwa hiyo unapokufa bila Yesu, maana yake huwezi kupata ufufuo huo wa siku ya kiyama. Kwa nazungumza ndugu zangu, mnaopotelewa na ndugu zenu, lakini ninataka nikuambie, lipo tumaini la kuwa hai tena. Lipo tumaini ya kuwaona wakina Magufuli. Lipo tumaini ya kuwaona wakina Mandela. Lipo tumaini la kuwaona viongozi wote, wachungaji wote. Lipo tumaini tena ya kwamba Yesu atakapoleta hicho kiyama, ataleta na ufufuo kwa watu waliomwamini. Je, rafiki yangu, unataka kufufuliwa siku ya mwisho? Ufe, upumzike kama wafu, kama watu wanavyolala usingizi? Maana kifo cha mtu aliyemwamini Kristo ni kama kupumzika. Ni kulala usingizi totoro, usingizi usioweza kuamshika. Kumbukumbu zinatoweka. Neno la Mungu linasema, akifa mtu kumbukumbu zinatoweka. Hasa neno la Mungu katika kitabu hiki anasema, katika kitabu cha Ufunuo 21. Ufunuo 21 anasema kwamba, Ufunuo 21 anasema, mstari wa 5 anasema, nami nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi. Ngoja nianzie mstari wa kwanza, anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapa kuwepo habari na bahari tena. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka mbinguni kwa Mungu, akiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Maana yake Yohana anaonyesha ya kwamba kutakuwa na mbingu mpya tena. Yesu atashuka mwenyewe, ambayo Waislamu nasema kiyama, yeye mwenyewe atashuka mwenyewe siku ya kiyama, atakuja na mji mtakatifu, ambapo ukisoma katika Yohana 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi, nyumbani mwa baba yangu mnayo makao mengi, naenda kuandalia makao. Sasa hapa katika Ufunuo 21 anasema, kisha nikaona mji mpya kutoka mbinguni ukishuka, mji Yerusalemu. Maana yake ndio mji ameenda kutuandalia. Yohana anauona mji huu utashuka duniani hapa. Anasema mbingu mpya na nchi mpya. Anasema tena, nikaone mji mtakatifu Yerusalemu, mji gani mpya. Anasema kushuka kutoka wapi? Mbinguni kwa Mungu, ukitoka kwa Mungu, ukiwa umeandaliwa kama bibi arusi. Ukisoma katika Yohana 14 anasema, naenda kuandalia makao, nilipo nanyi muwepo. Kumbe ameenda kutuandalia Yerusalemu, ameenda kutuandalia mji mpya mtakatifu, ukishuka kutoka mbinguni kwa wapi? Kwa Mungu, ukiwa umeandaliwa kama bibi arusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Huu mji Mungu ameenda, Yesu alienda kuandaa. Miaka maelfu na maelfu anaandaa mji kwa ajili yetu. Miaka mamia na mamia ameandaa mji, amejenga mji usiotumika kwa matofali ya kibinadamu. Ni mji mzuri usioweza kuelezeka. Maana maandiko matakatifu yanasema katika roho ya unabii, inasema kila mtu atakuwa na shangaa, atakuwa hakuna mwenyeji wa ule mji. Na ndio maana nikwambia, hakuna mtu aliyewahi kuingia mbinguni. Watu wanaokuambia nilienda mbinguni, nikapakuta mbinguni, nikaingia, hao ni waongo. Biblia inasema katika siku hiyo hakuna mtu ambaye atashindwa kushangaa katika mji huo baada ya yeye kuleta. Kila mmoja atashangaa, atauona ule mji akiushangaa. Mji wa dhahabu, mji wa marumaru, mji wa
madhahabu ambayo almasi, vitu ambavyo havijawahi kuonekana, ni adimu kwenye dunia hii, umejengwa kwa vitu vya thamani. Kwa kila moja atakuwa anashangaa, anaushangaa mji ule ulivyojengwa kwa umahili wa mkono wa Yesu Kristo, ameenda kutuandalia makao mbinguni. Sikiliza vizuri. Sasa makao ya mbinguni ni pamoja na wanadamu. Naye atakaa pamoja. Anasema katika mstari wa 4, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atafuta chozi kutoka machozi yao. Anasema mauti katika ule mji haitakuwapo tena. Wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu. Kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Atafuta chozi, machozi unayolia leo kwa kupoteza ndugu zako, kwa kuondokewa na wapendwa uliokuwa wazoea kuwasikia katika ulimwengu. Machozi tunayolia, maumivu, huzuni tunapoondokewa na ndugu zetu, hazitakuwepo tena. Machozi tunayolia tunapondokewa na wazazi wetu, tunapondokewa na ndugu zetu tunawapenda, mmoja wapo akina Dida uliosababisha niongee. Mlitamani mkae na Dida, mlitamani muendelee kuona wakina Magufuli, wakina nani, muendelee kukaa nao, wakina Ruasa. Anasema huzuni hizile tunazojisikia kwa kuondokewa na ndugu zetu hazitakuwepo kwenye mji mtakatifu. Anasema mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio. Anasema mauti haitakuwepo tena, wala kilio, wala maombolezo. Mji mtakatifu. Mji ambao umepamba kwa namna ya kipekee. Mji ambao utakomesha mauti, utakomesha huzuni, mateso unayoyapitia. Hayata kuwepo tena hayo mateso. Atakomesha. Na yeye anasema wala kilio, wala maombolezo, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwamba yatakuwepo mambo mapya. Maombolezo yatakuwa yamepita. Anasema naye yule aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya mambo yote kuwa mapya. Angalia. Kisha akasema, andika haya, maana maneno haya ni ya kuaminika tena ni ya kweli. Yohana anaambiwa andika mambo haya, ni ya kuaminiwa, ni ya kweli. Yatakuwepo. Kifo hakitakuwepo milele. Huzuni haitakuwepo milele. Maombolezo, kilio hakitakuwepo milele. Mateso hayatakuwepo. Mstari wa 6, kaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye aonaye kiu, nitampa kunywa kutoka chemchemi ya maji ya uzima bila gharama yoyote. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yeye atakaye muamini Kristo, hata kama Kristo akachelewa kukawia kurudi, akafa kabla ya Yesu ajarudi, yeye atamfufua. Maana yeye ndiye ufufuo. Lakini anasema kwamba atakayeniamini atayarisi haya yote, nami nitakuwa Mungu wake. Utakayemwamini Kristo utarithi yote haya, ya kutokufiwa na ndugu zako, ya kutokulia tena, yatakuwa msiba utakuwepo tena. Watu wa Mungu, nataka niwaambie, ili tuwe na matumaini ya kuishi milele, ili tuwe na matumaini ya kuishi tena,
ili tuwe na matumaini ya kupumua tena, tusipotee milele. Anasema andika haya niamini na ya kweli yatatokea, ili tuwe na matumaini hayo ya kwamba hata kama tukifa tutakuwa na matumaini haya. Anasema akiniamini mtu, ukimwamini Kristo hayo yatakuwa kwako. Hilo ndio tumaini tumepewa. Kuna watu wanasema haitakuwepo. Hebu fikiria, kwani kaburi la Yesu halipo? Fuatilia, nenda kule alikozaliwa, utakuta kuna kaburi la Yesu. Sasa kwa nini usiamini kama Yesu hakwenda mbinguni na hatarudi, kama historia yake na kaburi lipo, mpaka bustani ya Gethsemane ilipokuwepo inaonyesha ilikuwepo? Mpaka wakina Petro, wakina Paulo walipoteseo, walipokaa sehemu zote hizo, ukienda kule Uturuki, ambayo leo ni Uturuki, ambayo ndo sehemu husika kubwa ambayo kuna historia ya kitume pale, utakutana na historia pale Uturuki, sehemu mbalimbali utakutana na historia pale pale ambapo Yesu alipita, wengine mitume walipita, kina Petro walipita, kina nani walipita, maeneo hayo. Yerusalemu ilipokuwepo, ambapo utakutana pia na maeneo hayo Yesu alipopita. Mto Yordani utaukuta. Kwa nini usiamini habari za Yesu ya kwamba atakomesha kifo? Yupo anakutazama. Kwa maumivu atakomesha, maombolezo atakomesha. Sikiliza vizuri, katika kitabu cha kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25, maandiko matakatifu yanasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa nini nasema yeyote atakayeniamini mimi ajapokufa atakuwa anaishi? Maana yake ni unalala, unapumzika tu, utakuwa umepumzika. Maana yake ujapokuwa amekufa atakuwa anaishi, atakuwa amepumzika. Ni kama vile unavyolala kitandani, ulivyopitia usingizi, ulikuwa unachezea simu, unajikuta umepitia usingizi. Hicho ndio kifo kinakuwa game. Ulikuwa unapiga story na mama yako kabla mjalala, unapiga story na mume wako na mke wako mjalala, mnacheka, ghafla usingizi unakuchukua. Unastuka saa 11. Na ndivyo usingizi unavyokuwa game. Sasa wewe unakuwa totoro, hamna cha kuota, hamna cha nini. Ni usingizi, ndivyo kufa kulivyo, unakuwa umelala. Wafu hawajui lolote, ndio maana kwamba unapokufa hata kama iwe vipi, wakuombee, wakushukuru, wakusemeshe, wewe usikii chochote. Ushakufa. Anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kumbe ukifa ukimwamini Kristo, ukifa umemwamini Kristo, aufi, utakuwa umelala usingizi tu. Maana kufa ni tendo la kufa kutokuwepo.
kufa maana yake ni kupotea milele. Lakini wanaomwamini Kristo hawafi. Wanaishi tu. Maana watakuwa wamepumzika. Japokuwa vanyi anaishi. Hawa. Tunapumzika tu. Ni kama umepita kwenye mti fulani, umepumzika tu. Haupotei milele. Wanaokufa ni wale wajamwamini Yesu Kristo. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, ukifa bado utaishi. Kuna tumaini la kuishi milele. Utafufuliwa tena siku ya mwisho. Maana yeye ndiye ufufuo. Utafufuliwa siku ya mwisho, utapumuzika, utalala usingizi totoro. Watu wangapi wamelala mauti? Zipo ishara zinazoonyesha Yesu kuja kuwafufua, na ziko muda huu zimefika. Mambo mbalimbali aliyoyatabiri Yesu sasa yanaonekana, yatatokea. Ndio hivyo ndivyo hivyo. Mwamini Kristo ungali hai. Ajapokuwa atakufa, atakuwa naishi. Atakuwa naishi. Mwamini Kristo. Yeye ndio uhai wako. Yeye ndio uzima. Mpokee Yesu kungali mauti haijakukuta. Vifo vinavyotokea, unajiandaaje? Kifo kizoeleki hata kidogo. Umesikia kifo, ukisikia kifo cha rafiki yako, ndugu yako unayemfahamu, hata kama ulikuwa umekufishana naye, utasikia maumivu. Na watu hawataki leo kuambiwa habari ya kifo. Hawataki kusikia. Sasa unatutisha mtu. Kifo kitakuja. Uambiwe usiambiwe, kifo kinakuotea mlango. Mungu akubariki. Wakati wa kumtumikia Mungu ni huu, kungali uko hai. Wakati wa kutembeza injili ni huu. Wakati wa kufanya kazi ya Mungu na kujitoa kwa Kristo ni sasa. Aliyekubariki ndio huyu anataka kumtumikia. Na ndiye anayetunza uhai wako. Mtumikie Mungu, ungali nafasi ipo. Kwa namba za simu zinazopita hapo. Andaa kesho yako mapema. Uishi ungali umekufa. Uko tayari? Basi ungana pamoja nami katika kujiandaa kwa kumtumikia Mungu. Unapotumika pamoja nami ni sawa kwa sawa kama unahubiri kwa njia ya fedha yako. Jamaa, tumia namba za simu hizi hapo. Poleni sana watu wote mliofiwa katika nchi ya Tanzania. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Bado tunaendelea na ziara za vijijini kwa ajili ya kuipeleka kazi ya Mungu. Ungana pamoja nasi kwa ajili ya kuwabariki wale wanaokoka. Kutakie neema, kutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.